Naam, habari, karibu sana kwenye kipindi kizuri cha afya kwa lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Dr. Rafiki. Sasa leo nitaenda kuelezea sababu ambazo zinaweza kumpelekea mwanamke kupata ugonjwa wa fangasi ukeni. Sasa kuna sababu ambazo mwanamke huwa akizifanya au zikitokea anaweza kupata ugonjwa wa fangasi ukeni. Sasa leo tutaenda kuelezea sababu ambazo huenda mwanamke akikosea au zikatokea kwake anaweza kupata ugonjwa wa fangasi ukeni. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na channel yetu Dr. Rafiki, karibu sana na usahau kusubscribe. Sasa ugonjwa wa fangasi ukeni ni maambukizi ya fangasi ambayo yanasababishwa na fangasi anaitwa Candida albicans. Sasa fangasi hawa waga wanakuwepo mwilini, lakini kuna mazingira ambayo wakiyapata wanakuwa na kuongezeka na kusababisha maambukizi. Sasa kuna vitu gani ambavyo vinaweza kuwapelekea hawa fangasi kukua na kusababisha maambukizi? Sababu ya kwanza kabisa ni matumizi ya antibiotiki kiolela. Sasa unaweza ukashangaa hapa, na naomba unielewe vizuri. Si kwamba ni vibaya kutumia antibiotiki, ila matumizi ya antibiotiki kiolela. Kuna watu wameshazoea akijisikia tu hali ambayo sio tofauti sasa kwa kuonyeshwa UTI, na sasa hivi UTI imeshakuwa ni ugonjwa common kwa Tanzania. Kwa watu wanameza antibiotiki bila maelekezo ya daktari. Kinachotokea wale wadudu ambao wanasababisha ugonjwa wa UTI watakufa, lakini pia huwa kuna wadudu ambao ni wazuri, kazi yao ni kulinda miili yetu, na ukeni waga wapo na wanaitwa lactobacillus kwa kitaalamu. Hao bakteria huwa wanalinda mazingira ya ukeni na wanazuia fungus kukua. Kwa hiyo unapomeza dawa hizi sasa kiolela bila mpangilio maalum, huui tu wale bakteria wabaya, lakini pia unaua na bakteria wazuri. Kwa hiyo issue nzuri kwamba unapojisikia na tatizo lolote ambalo linahitaji kumeza dawa hasa za antibiotic, ni vizuri kwenda kwa daktari. Daktari ndio atapima tatizo lako na kuangalia kama kuna haja ya kumeza dawa, kwa sababu kuna issue zingine hazina haja hata kumeza dawa. Unaweza kukuta UTI labda ni ya kawaida ndogo, haihitaji hata kumeza dawa, inahitaji tu mgonjwa anywe maji mengi na atakaa sawa. Sasa unakuta hiyo tena mtu inamgharimu anywe dawa. Sasa hizo dawa zinaenda kuharibu pia au bakteria wazuri, na bakteria wazuri wakisha kufa basi fungus wanapata nafasi na kusababisha maambukizi. Kwa hiyo usitumie dawa za antibiotic bila ushauri wa daktari, ni vibaya sana kwa mwanamke, kwa sababu utapelekea kupata ugonjwa wa fangasi ukeni. Sasa kurudia, yani unakutana mwanamke anakuambia mimi fungus waga haziniishi, lakini ukikuta huyo mtu kila baada ya wiki, kuna baadhi wanawake kila baada ya mwezi anameza dawa, kila baada ya mwezi anameza dawa hata kama hana shida yoyote. Wengine wanasema anameza tu ili kujilinda. Si vizuri, kwa sababu unaenda kuua wale bakteria wazuri. Lakini pia sababu ya pili ni upungufu wa kinga ya mwili. Sasa kuna magonjwa ambayo yanaathiri kinga ya mwili. Kinga ya mwili inakuwa dhaifu, sasa kama magonjwa ya upungufu wa kinga mwilini, HIV. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanazofisha kinga ya mwili kama kisukari. Lakini wale ambao wanapata matibabu ya kansa, ambao wanatumia matibabu ya chemotherapy, pia na yenyewe yanashusha kinga ya mwili. Lakini pia na wanaotumia dawa za kushusha kinga ya mwili. Sasa dawa hizi kwa kitaalamu tunaziita ni steroid. Dawa hizi wakati zinashusha kinga ya mwili, na mambo yote ambayo yanapelekea mtu kinga ya mwili kushuka, kwa sababu kinga ya mwili kishuka inakuwa inashuka kupambana na maambukizi. Kwa hiyo maambukizi yanapata nafasi ya kukua na kusababisha changamoto, kwa sababu fangasi kama nilivyosema awali ni wadudu ambao wanakuwepo katika miili yetu, lakini wanakuwepo kwa kiwango ambacho sio cha juu. Sasa kuna mazingira ambayo kama kinga ya mwili ikiwa chini, wanakata nafasi na kuleta changamoto ya ugonjwa. Sasa issue ya upungufu wa kinga ya mwili sio tu magonjwa, lakini pia hata lishe duni. Unatoka umeshazoea kila siku kula chips, unafanya mazoezi, yani maji mengi, hali matunda. Lishe inaweza kupelekea kinga ya mwili kwa duni, na hivyo kufanya kinga ya mwili isiwe na uwezo wa kupambana na maambukizi. Kwa hiyo kama kinga ya mwili ikiwa dhaifu, basi fungus wanaweza kupata nafasi na kusababisha maambukizi ya ugonjwa wa fangasi ukeni
kwa wanawake. Lakini pia sababu ya tatu ni kujisafisha ukeni kwa kutumia kemikali au manukato. Sasa hapa wanawake wengi huwa na changamoto, huwa wanaamini kwamba tatizo lote ambalo linatokea sehemu za siri, sasa harufu, linatatuliwa kwa kusafishwa kwa dawa ambazo zina manukato au sabuni kali. Hilo waga ni kosa, kwa sababu kama kuna harufu sehemu za siri kwa mwanamke, hiyo inakuwa sio issue ya kawaida, inabidi uwasiliane na daktari ili akupatie matibabu. Lakini pia kama kuna uchafu ambao sio kawaida, hausafishi kwa kutumia madawa kuingiza ndani, utakuwa upatiwe dawa maalum ya kwenda kutibu hiyo tatizo lako, kwa sababu uke waga una namna yake yenyewe kabisa kujisafisha, ambao kuna kuwa na ute ambao unatoka ukeni. Ule ute ule kazi yake ni kusafisha mazingira ya ukeni. Kwa hiyo ukitumia hizo kemikali, ukatumia labda manukato, unaenda kuharibu usawa wa uwiano wa bakteria wazuri na bakteria wabaya wa ukeni, na hivyo fangasi wanapata nafasi na kusababisha maambukizi. Lakini pia kuna mvurugiko wa pH. pH ni kipimo ambacho kinaangalia uwiano kati ya asidi na base, na kikawaida ukeni huwa kuna pH ya asidi kwa kiasi ambayo inakuwa 3.8 hadi 4.5. Sasa pH hiyo ikivurugika, fangasi wanapata nafasi ya kukua vizuri na kusababisha maambukizi. Lakini sababu ya 4 ni mabadiliko ya hormone. Sasa mwanamke anapokaribia kuingia kwenye hedhi wakati wa ujauzito, au mwanamke anayetumia njia ya uzazi wa mpango aina yoyote, huwa kunatokea mabadiliko ya hormone, na mabadiliko ya hormone huwa yanabadilisha uwiano wa pH ya ukeni. Kama nilivyoelezea, pH ni kipimo ambacho kinapima asidi na base. Sasa pia mabadiliko ya homoni yanapelekea kubadilisha usawa kwa bakteria wazuri na bakteria ambao ni hatarishi ambao wanapatikana ukeni. Kwa hiyo sasa mabadiliko ya homoni pia yanaweza kupelekea pia fungus kupata nafasi ya kukua na kusababisha maambukizi. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya wanawake kabla hajaingia period au baada ya kumaliza period huwa anaweza kuona dalili za ugonjwa wa fungus sasa kutoka na uchafu mweupe ukeni. Kama hujaangalia video ambayo nimeelezea dalili za ugonjwa wa fungus, ni vizuri ukaipitie ili utakuwa umeelewa vizuri, kwa sababu moja dalili ya ugonjwa wa fungus ukeni ni kutoka na uchafu mweupe ukeni. Sasa hizi ndi sababu ambazo zinaweza kupelekea ukapata ugonjwa wa fangasi ukeni. Kama utakuwa na swali lolote, naomba comment kwenye sehemu ya comment section. Lakini pia kama unahitaji kuwasiliana nami kwa ajili ya ushauri wa kitaalamu, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya simu ambayo inapatikana hapo chini. Hakikisha like, share and subscribe kwa masomo mengine yanayofuata. Asante sana, mimi naitwa Dr. Rafiki na karibu kwa wakati mwingine. Bye bye.